Okay, kwa majina naitwa Isa Hamis na Mtike au wengi wanapenda kuniita kwa jina Mtike. Karibu sana katika YouTube channel yetu Jajiri TZ. Tupo hapa kwa ajili ya ujasiriamali zaidi na vitu mbalimbali kuweza kupata maarifa ili kuweza kupata pesa kwa kujiajiri sisi wenyewe kwa ujasiriamali. Unalipa. Naam, leo hii nakukaribisha katika fursa nyingine ya vijora vya batiki au ngine nasema batiki za vijora. Sawa sawa tu. Leo tulikuwa katika field kuweza kutengeneza vijora vya batiki na sababu tunarudia kufanya hii kazi sababu ni kazi ambayo inalipa sana. Kwa hiyo na wewe kama utakuwa unahitaji basi tunaweza kutufuata au kuchukua namba ambayo ipo hapo kwenye video ambayo inatembea ukaweza kufika WhatsApp na kuweza kupata mwongozo la sivyo bofia link kwenye description hapo uweze kufika WhatsApp moja kwa moja na kupewa mwongozo. Nawakaribisha sana. Niendelee kupakia video nyingi zenye kuleta manufaa. Kama bado huja subscribe basi na kuomba uweze kusubscribe ili uweze kupata notifications pale tunapozidi kuweka vitu vizuri na kuweza kunufaika na wewe. Karibu sana uweze kujifunza. Jifunze nasi, ujasiriamali unalipa. Asante sana. Labda picha. Kwanza zimetoka vizuri. Zee?